Ina ilago kushtua. Kula lige. Itakuwaje? Itakuwa. Uko na uongo sana wewe. Unajua Churchill amesema ati yeye atafanya skin lightening. Hiyo ni uongo. Yato, yako itakuwa skin thunderstorm my friend. Unajua Churchill that's alijaribu ku bleach juzi alidanganywa na Butita ati atabaiwa cream flani hapo Kariobangi. Balaa ya turn brown. Mafuta ndio li turn black. Something. Unajua Churchill ametoka hapa kuongelea wazungu vile udili na paka. Wazungu nimekuja ku realize ni watu wanakuanga na akili poa sana. Everything that they do is planned. For example, kitu kama ku commit suicide. Katoika mzungu akitaka commit suicide, unaweza takata ku watch. Kanapigia mamake simu kwa kilia. Mom, guess what? I've decided that I'm going to commit suicide. I don't want to live anymore. I mean, today you didn't kiss me. Good morning. You just left, mom. I wanna die, mom. Alafu mamake anampigia simu pia akilia. No, son, don't do that. Think about your future, babe. Actually, I'm coming to kiss you right now. Where are you? Anakata simu. Kuna siku ndugu yangu hapa nyumbani Mlolongo alijaribu kujiua. Alafu akatumia the same method. Hakapigia mamangu simu. Alo, naweza ongea na mama yake Mondio. Kambua, uko live on air, sema mashita zako. Unajua mother nimekaa hivi nikapigilia nikaona nijinyonge. Hakuna haja ya kuishi. Nataka tu ni commit suicide hapa. Unajua tulikuwa tunapika sapa, mother akamwambia, "Old kidogo, Mutiso, punguza sahani ya mtu mmoja. Kuna mtu anakufa leo." Now, wanaume, I need to tell you something. You know, the little things that we do matters a lot to women. The little things that we do, they matter a lot to women. Women, am I lying? Of course I am, but... but anyway, hii ndio kitu nilikuwa najaribu kusema. Unajua, madam, what you need to know is that the way mwanaume ana treat mpango wake wa kando inakuanga tofauti sana na vile ana treat bibi yake. I don't know why. Unaona kitu kama, let's say for example, kijamaa kinafundisha mpango wa kando kuendesha gari. Anaingia na mpango wa kando kwa gari yake. Mpango wa kando anauliza maswali za ujinga. Babe, nikuulize. Ye indicator na kuanga ya kuindicate. Kijamaa kinatekio swali. Kwanza kina find funny. Baka kina mdanganya. Unajua indicator inakuanga ya kuindicate. Ni kama carburetor. Carburetor kazi yake uwaga ya kucarburate mafuta. Unanipata. So indicator inandicate carburetor na carburetor. Unanigate, Na nikuulize, sasa vile gari na guruma ni kama vile mse ulala alafu anaanza kungorota ama? Kitu kwa hiyo yani. Part of the same situation na bibi yake. Bibi yake ameingia akauliza the same question. Nikuulize, hiyo indicator inakuwaga ya kuindicate? Unataka indicator ifanye nini wewe? Unataka indicator ifanye kazi gani kwa hii gari? Unataka tupea indicator CD ibe muziki? Na ndio maana uendelee. Jiulize mbona uendelee? Ni ujinga. Nyinyi ndio mnafanya watu waanguke. Alafu lazima aseme kitu moja. Na mtu aguze gari yangu wewe. Haya. Itakuwaje?